Ndiye mwamba ni salama. Yesu Kristo. Oh, ni salama. Ndiye mwamba. Huyu 2027 gavana. Huyu kijana wenu Raila Amolo Odinga ni moja ya wazee katika nchi hii ambaye Mungu anapenda na ambaye ana maarifa mengi katika uongozi wa serikali. Ninaunga mkono ushirika wake wa umoja wa serikali pamoja na Rais Ruto ya kwamba vile wametengeneza serikali ya umoja, ninajua ya kwamba sehemu yenu ya baraka Nyanza mtaipokea katika barabara hii. Amen. Hiyo ndio barabara kamili kabisa. Wekeni hapo nguvu yenu yote. Na mimi nawaambia talanta zenu za uongozi zitafanya kazi. Amen. Tena mtu asidharau ile serikali ya umoja ambao imeundwa hapa nchini Kenya. Kenya ni inchi imetengenezwa na makabila mengi. And the only strategy to make it way we can succeed ni kuweka hizi kabila zote pamoja. Kila mmoja apate share yake, kila mmoja apate share yake. Na hivyo ndivyo serikali inaweza kuendeshwa ili tuweze kufaulu katika kasi ya kuendelea mbele. Iti ngamana sime luwete. Onge gimoro kenu. Matire ni eno kinenu jambazi. Eno donjo komanyo hakine. Niketi simo kinyali nego ngato. Inyalu nego ngato kisi. Tonyitindo gonochi wadmisa simonto. Tokoro huonu wami kogonira ilamono tingani. Kaneno ni teacher Rio, teacher Nguyen, teacher Rio, teacher Nguyen, and lisasi kwa mnyitindo kinyitindo viwito ngimagi. To teacher Rio, teacher Nguyen, onge biashara matimbele, Nairobi olor, olor penyi Kenya. Na ilano dogo paro, ninyitindo matogi, ginbese nyitinde, to penjo re, nika iga 2007 mano loyo mulu tono maecha. Toka pinyine kethore maremo nechwe. Te mano dok chien. Mo wacho ni kibaki. Wamos remo do kikremo mechwe. Koro saria ngoma damu one. Woyo. Mono nedmine kokonye tindo gigoru. Mano mia, koro kantie moro. Tutuolo ni tie modu. Bia bia tukata chiele mawoyo. Modong angu wetu from Western, nasema tuko na wageni kutoka sehemu mbalimbali. Ndo losi a group mar nyiwa watu ni nanya lutimu nendera tonai watu nyakutieno wachenye okore no riki okore kano se timu nagino kaka necha ni nera nobu odno akia toka nyeo toka nyeo. Jono huko wasichana wake wameoneka.